السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة أماني ونمتومي صلى الله عليه وآله وسلم. ليو تكيو الكبيرة الرابعة ذنب كوب ولا أنه في ترك الصلاة كتككوة صالة. من يزمه سبحانه وتعالى أما تومريش سيسي وإسلام كتكليزة هي عبادة صالة نيكواني عبادة موجة مهم سانا أم بيقوان نتومي عليه الصلاة والسلام كسيما كتك حديثي أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة. Jambo la kwanza ambalo kwamba atahesabiwa nalo mje siku ya kiyama, min amalihi, kutokana na amali zake, as-salatu ni sala. Fa in salahat, sala yake kitengezeka, faqad aflaha wa anjah, amefaulu na amefaulu. Wa in naqasat, lakini ikipungua sala yake, faqad khaba wa khasir, mtu huyo ameenda patupu na amepata hasara. Kwa hiyo utaona ibada ya swala ni katika miongoni mwa ibada muhimu na ina kipaumbele katika dini ya Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala yatuambia kwenye Qur'ani, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Na kukaja baada ya wao kizazi ambacho kwamba kilipoteza swala, watabau shahawat, wakafuata matamanio, fasaufa yalqawna ghayya, hakika watakutana moto wa ghayya. Illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa mwenye kutubia na kutenda matendo mema. Suratu Maryam aya ya 59 mpaka aya ya 60. Qala ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Sayyidina Abbas asema, ليس معنى أضاعوها تركوها بالكلية. معنى أضاعوها إلى أضاع الصلاة. معنى ياكي سيكوانبا ومياتيا كوانبا هوصالي كبيسة. لا، ولكن لكيني أخروها عن أوقاتها وميتلويش الصلاة ننيكتزاكي. إلى أضاع الصلاة معنى ياكي سيكوانبا هوصالي لكن وميتشلويش صلى نكت زاكي. وقال سعيد بن المسيب إمام التابعين رحمه الله، أسمى سعيد بن المسيب إمام التابعين، معنى ياك هو أن لا يصلي الظهر، نمت وسيسوار صلى ظهور حتى يأتي العصر، بك صلى العصر ينجي أتشلويش صلى. ولا يصلي العصر نمت وسيصلي العصير الى المغرب مبقى ينجي مغرب ندو اصلي العصير. ولا يصلي المغرب ناسي صلي مغرب الى العشاء مبقى وقت العشاء. ولا يصلي العشاء ناسي صلي صلاه العشاء الى الفجر مبقى وقت الفجر. ولا يصلي الفجر نحط يصلي الفجر mtu الى طلوع الشمس مبقى kutokeza kwa jua. Hii ndiyo maana ya adhauha, manake wameichelewesha na nyakati zake. Sasa kila swala haiswali ule wakati ambao kwamba watakikaniwa akaipeleka mbele. Faman mata wa huwa musirrun ala hadhihi alhala, yoyote atakayekufa na ilhali yuendelea kwa hali kama hini, walam yatub, hakutubia mtu huyo, waadahu Allahu bighai, Mwenyezi Mungu amwahidi ghai, wa huwa wadin fi jahannam, tuambiwa hii ghaini kawanda kule motoni, baidun qa'ruhu, kina chake kiko mbali sana, khabithun ta'muhu,
chakula chake ni kibovu sana. Kwa hiyo fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salah, kukaja baada yao kizazi ambacho kwamba kimeipoteza, manake kimezichelewesha sala kizazi hicho. Mtu ikawa yuswali wakati anaotaka yeye, sio wakati unaotakikana, ambayo si tabia mzuri wala si jambo zuri wala halitakikani katika Uislamu mtu kuswali swala anapotaka yeye. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini ni faradhi ambayo kwamba imewekewa wakati maalumu. Kwa hiyo utaiswali namna ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavotaka, sio kuswali kwa namna unavotaka wewe, imewekewa nyakati. Swala hii yaswaliwa wakati huu, swala hii yaswaliwa wakati huu. Unapokuja kuitoa swala wakati wake ukaipeka wakati mwingine bila udhuru wowote, basi wewe ni katika wale ambao kwamba adha'u salata wattaba'u shahawati, wamepoteza swala na wakafuata matamanio. Fasaufa yalqauna ghayya. Mola Subhanahu wa Ta'ala yatuambia kwenye aya nyingine, fawailun lilmusallin alladhina hum 'an salatihim sahun ay ghafiluna 'anha mutahawuna biha. Ole wao wenye kuswali. Mara nyingine aya kama hii ni hutumika kuwakataza watu swala haswa. Ndio pale tukisema watu wasome, dini yao ni muhimu. Si lazima uwe shekhe au uwe ustadhi au uwe imamu, si lazima. Lakini lazima dini yako uijue. Si lazima uwe ni imamu waswalishe msikitini au ni ustadhi kwa madrasa wafundisha, si lazima. Lakini lazima dini yako iwe itambua. Mtu asije kukutezelea dini yako. Yule mmoja akamwambia, da'il masajida lil'ibadi yaskunuha. Iate misikiti na wenye kuswali, wenye kufanya ibada waishi misikitini huko. Watuf bina haula khamari liyasqina. Na uje kwetu huku kwenye mnweshaji ajatunweshwe. Tupa za matembo hizi. Ma kala Allahu wailun liluli sakiru. Mwenyezi Mungu hakusema kwamba ole wao wenye kulewa. Wa inna ma kala wailun lilmusallina. Amesema ole wao wenye kuswali. Sasa aya asimalizie, amalizie asafikie tu fawailun lilmusallina, ole wao wenye kuswali. Kwa hiyo wenye kuswali wote wana adhabu. Ili usipate adhabu ni usiswali. La alladhina hum an salatihim sahun. Wenye kuswali wenyewe wanaomba kwamba watakuwa na adhabu kali ni wale ambao kwamba swala zao wamezipoteza, wamezisahau, wamezipuuza. Maana yake ghafiluna anha, wameghafilika nazo. Mutahawuna biha, madharau. Waambao swala dhuhuri wakati wa dhuhuri kwa hiyo kaswali saa 9, saa 10 kabla ya alasiri kidogo ndio kaswalia dhuhuri, kisha usingojee alasiri utoke uende zako. Alasiri uje uswali karibu na magharibi, magharibi karibu na isha, isha karibu na fajri, fajri karibu kutokeza jua, majua limechomoza, dhuhuri uswali asri, namna kama hiyo. Waqala Sa'id ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, asema Sa'id, Sa'd ibn Abi Waqqas, si Sa'id, Sa'd ibn Abi Waqqas, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, limuuliza mtume, anil ladhina hum an salatihim sahun, limuuliza mtume kuhusu wale ambao kwamba swala zao wamesahau. Qala, akasema mtume, huwa ta'khirul waqt, nako ni kuchelewesha zile nyakati. Ay ta'khiru as-salati an waqtiha, kuzichelewesha sala na nyakati zake. Samahum musallin, Mwenyezi Mungu amewaita wenye kuswali. Lakinnahum, lakini hawa watu hao, lamma tahawanu biha, walipozipuuza zile swala, wa akharuha an waqtiha, na wakazichelewesha sala nyakati zao. Waadahum biwailin, Mwenyezi Mungu aliwaahidi kwa adhabu. Wa huwa shiddatul adhab, nayo ni adhabu kali sana. Waqila, na kumesemwa, huwa wadin fi jahannam, ni kawanda kule peponi. Lau sujirat fihi jibalu dunia, lau kutadondoshwa ndani majabali ya duniani, la dhabat min shiddati harri, yale majabali yenyewe yatayuka kwa ule ukali wa joto ambalo kwamba liko ndani ya moto huo. Wa huwa maskanu man yatahawanu bis salah,
sehemu hiyo ni sehemu maalumu kwa wale ambao kwamba wanazidharau swala, wa yuakhiruha an waqtiha, na wanazichelewesha hizo swala na nyakati zake, illa an yatuba ila Allah, isipokuwa atakapotubia mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayandamu ma farat, na ajutie kwa yale ambayo kwamba yamepita. Kwa hiyo ndugu zangu, dhambi ambayo kwamba leo tulizungumza ni dhambi la kuwata swala, kuipuuzia ibada ya swala. Ibada ya swala tuiswali wakati ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kutekeleza ibada hiyo. Na utaona ni ibada moja tukufu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwaliwa safari maarufu al-Isra wal Mi'raj, akaenda akapewa ibada hii ni ya sala. Na zilikuwa ni sala 50. Mwenyezi Mungu akawa Mwenyezi Mungu akampunguzia kila akipita kwa Nabii Musa na kurudi mpaka zikafika sala 5. Ikawa lazima zitekelezwe kwa siku. Ukiziangalia, ukipiga hesabu ya sala, ifanye dakika 10 sala. Alfajiri, dhuhuri, asri, maghrib na isha. Utakuta dakika 10 zile dakika 50. Yaani jisali zima kupungua dakika 10. Ndio Mwenyezi Mungu yokuhitaji dakika 10 hizo uzitekeleze katika siku yako kwenda kuswali. Dakika 10 zile. Na yategemea labda na imamu, imamu akivuta swala huenda paka dakika 30 labda dakika 20. Lakini mara nyingi swala ni hapo dakika 10, dakika 9, dakika 8, hazivutwi sana swala. Sasa ile dakika 10 tu alfajiri, dhuhuri, asri, maghrib, isha, dakika 10 zile. Dakika 50 kwa siku nzima. Yaani katika masaa 24 yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia dakika 50 peke yake kutekeleza ibada. Kuliko bakia masaa 24 yote yalobakia masaa 23 na dakika 10. Tumia kwenye shughuli zako. Fanya kazi yako vizuri, lakini zile dakika 10 mtengee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitekeleza ibada ya swala. Qala Allah Ta'ala mukhbiran an ashabil jahim. Mwenyezi Mungu asema utulia habari watu wa motoni. Watu wakishaingizwa motoni, watu wa peponi wako peponi na watu wa motoni wako motoni. Mungu atukinge na moto jahannam. Aya zimekuja zinasema ma salaka kum fi saqar. Wataulizwa ni kitu gani kilichowapeleka nyinyi katika moto wa saqar. Saqar ni moto mkubwa sana. Wachoma vibaya sana. Moto huo utaingia wasioswali. Wataulizwa mbona nyinyi mmeingia, kitu gani kilichowapeleka katika moto wa saqar. Qalu watasema lam nakum minal musallina, sisi hatukuwa ni miongoni mwa wenye kuswali. Walam nakunut'imu almiskina, na hatukuwa tukiwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidina, na tulikuwa tukivama katika mambo ya kipuuzi, mambo ya sona maana pamoja na wenye kuvama. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa tukadhibisha siku ya kiyama. Hatta atana alyaqin, paka mauti yakatufikia. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitowanufaisha wao maombi ya mwenye kuwaombea. Lakini utaona jambo la kwanza kabla ya yote hayo kufuata, qalu lam nakum minal musallin, watakiri kwamba hatukuwa ni katika miongoni mwa wenye kuswali. Ibada ya swala kwetu haikuweko, ndio maana leo tuko ndani ya moto huu ni wa saqar. Kwa hiyo ili mtu asiingie katika moto huo na Mwenyezi Mungu amuepushe na adhabu za moto huo, ni kuweza kutekeleza ibada ya swala kwa nyakati zake. Cha ajabu mtu aweza kuamka kuwahi kazini 5:30, yuko stage asubiri gari kuelekea kazini mapema. Ama 5:30 yuko stage asubiri gari ya kwenda skuli. Lakini mtu huyo huyo kuja kuswali swala alfajiri 5:15 hawezi. Na ili aweze kuipata gari kwenda mapema skuli au kwenda mapema kazini, hiyo ya 5:30 yaweza kesteji, lazima awe ameamka kabla ya hapo kwa zaidi ya nusu saa ili kujiandaa kwa kupiga pasi, kwa kuoga, kupiga mswaki, kujiandaa yani. Maana kimaandalizi kwa uchache labda dakika 40.
pige pasi zako, funguo zako ziandae. Sasa umeweza wewe kumanage kuenda mapema kazini, lakini cha ajabu mtu akashindwa kuhudhuria msikitini kuswali. Ajabu ya Uislamu. Swala alfajiri ni swala moja fupi, manake ya swali wa fupi, lakini swala ndefu ya faisa uliyo kwa yani kwa sura ndefu. Lakini swala ambayo swala kwa sura fupi kwa misikiti mingi, kwa kutungwa wale watu wanaokwenda kuswali. Lakini cha ajabu ni kwamba hudhur inakuwa ni chache sana ya swala ya alfajiri. Watu wawili, watu watatu, swafu haijai. Ndio yule mmoja katika wasio kwa Uislamu aliulizwa, Waislamu watafaulu vipi? Watafikiaje Waislamu mpaka wafaulu, waweze mpaka kutengeneza serikali ya Kiislamu? Kulikuwa na daula siku za nyuma, daula za Kiislamu, daulatul Uthmania, daulatul Abbasia, ni daula zilipita zilikuwa za uongoza ulimwengu, si nchi. Ulimwengu mzima ulikuwa chini ya saitara zao. Lakini mmoja ulizwa, watawezaje Waislamu kufikia mahali wawe wataongoza? Watafikiaje? Ile bwana akajibu akasema, Waislamu wataweza kufaulu lakini wakifikia mahali ambapo swala yao ya alfajiri iwe sawa sawa na swala yao ya Ijumaa. Ile namna wanavyohudhuria katika swala ya Juma, wengi na kanzu zao ni wapendeza. Wakitoka hapo watafuta biriani zilipo. Lakini ndo hali za Mombasa zilivyo. Baada ya Juma utaona vijana wote washuka kwenye sehemu za biriani sasa. Wale biriani vizuri wakalale, wakose alasiri. Ndio maisha. Amewahi kweli Juma. Saa 6 kamili yuko msikitini. Khatibu akiingia msikiti umeshona. Tahutubu vizuri, atamaliza hutuba yake, watu wampigia pasi zao, kanzu nzuri, wanukia mashallah Waislamu. Wengi kweli msikitini. Wakitoka tu msikitini kama nyumbani wao warudi. Tembeeni taona ile Juma. Misikiti mingi sana. Kisauni yetu ina town. Baada ya swala tu watu kila mmoja ndani ya vibanda vya mabiriani. Mwenye kwa sahani moja, sahani mbili, mwenye kwa kununulia wenzake. Wakishamaliza kula saa 8 kuelekea 8:30 labda. Au pengine saa 9 kasoro. Waenda kulala vijana hao. Au na watu wazima wao waenda kulala. Wakishalala kuamka saa 11 alasiri mpita. Tawa swafikiri kama kuna alasiri. Wakitoka hapo mwenye kwenda mpirani yenda mpirani. Mwenye kwenda kwenye marungu yake yenda kwenye marungu yake. Mwenye kwenda kwenye starehe yake starehe yake. Hakufikiri kama kuna swala alasiri mpita. Ndiyo maisha tulionayo. Kisha tutaka tuweke daula ya Kiislamu, vijana wawe tuongoza, tuweke serikali za Kiislamu kwa sampuli hii ya kula biriani nyingi na kukusa swala alasiri, kwa sampuli hii ya kulala sana. Lini itawezekana? Basi masala kakumfi sakar, ni kipi kilichowapeleka nyinyi katika moto wa sakar? Watasema lam nakum minal musallin, sisi hatukuwa ni katika wenye kuswali. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ahd alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Tofauti ya sisi na wasio kwa Uislamu ni swala tu. Tofauti ya sisi na wasio kwa Uislamu ni swala. Mwenye kuwata swala shakufuru. Maanake ushakuwa sawa sawa na asiyekuwa Muislamu. Ili mtofautiane wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu nini? Ni swala. Ndio itakutofautisha wewe na asiyekuwa Muislamu. Uswali. Wa qala sallallahu alayhi wasallam baina al-'abdi wa baina al-kufri tarku as-salah. Kati ya mja na kati ya ukafiri ni kuwata swala. Yaani wewe usiposwali unajua umeelekea kwenye ukafiri. Umeelekea kusikokuwa na Uislamu. Katika Sahih al-Bukhari mtume yasema, man fatathu salatu al-'asr, yoyote mwenye kuikosa swala ya al-'asri, habita amaluhu. Amali zake hupomoka, huanguka zile amali zake.
Mtume akasema kwenye hadithi nyingine, man taraka salata, yoyote mwenye kuwata sala, faqad bari'at minhu dhimmatullah, ile kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huondoka katika kuwa na dhima, utaondoka katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuwata sala, utaondoka katika dhima. Bali mtume amesema katika hadithi, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa mimi nipigane na watu, hatta yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka waseme la ilaha illa Allah, wa yuqimu salah, baada ya kusema la ilaha illa Allah wasimamishe sala, wa yutu zaka, na wapeane zaka. Fa idha faalu dhalika, wanapolifanya hilo, asamu minni dima'ahum, wamezikinga damu zao na mimi, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah, isipokuwa kwa haki yao na isipokuwa kwa haki yake na hisabu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala, ndugu zangu, ndio yenye kumtia nuru Muislamu. Swala hii ndio inakufanya ukaingiwa nuru uso wako. Kionekana mtakajua huyu ni Muislamu. Ule uso tukawa kueleza huyu ni Muislamu. Lakini kadri unavyokuwa uso wako ni mzito kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kadri uso wako waingia kiza. Waweza ukavaa mavazi yoyote. Tas lazima uvae kanzu na kofia. Mavazi yote, vaa hata kijitrikota na fulana. Lakini kwa kuwa una mazoea ya kuswali, kutawadha, Mwenyezi Mungu yaitia nuru ile uso, uso wako yautia nuru. Ukionekana mtu akitakuwa mkuu atakwambia asalamu alaykum. Hali yako bwana, mzima? Sababu una nuru ya Uislamu. Lakini ikiwa huswali, maana yake ikiwa huswali hutotawadha wewe. Na kutawadha ndio kuatia nuru, na kule kusujudu ndio kutengeza uso. Huswali, hutawadhi, husujudu, ile nuru ya Uislamu yaondoa kwenye uso wako. Kionekana vipi mambo? Maana hukai kimuislamu sababu mtu alivipi mambo. Baada ya kwa mtu akwambia asalamu alaykum, huna uso wa Kiislamu. Sasa kwambia bro, vipi mambo, poa? Kwa sababu haufanani na Muislamu. Sasa nitakupa salamu ya Kiislamu wakati wewe si Muislamu. Mara nyingine za mumkwa mtu salamu sio ya Kiislamu, alafu yeye akakurejesha salamu ya Kiislamu. Bro mambo? Alafu kwambia asalamu alaykum ustaz, vipi hali yako? Maana kio wewe msikitini huonekani. Kutawadha utawadhi, kusujudu usujudu, uso ukaingia kiza. Ukawa sawa sawa na kina Patrick na kina Joseph, kama ni mwanamke ukawa sawa sawa na kina Catherine na kina Josephine. Lakini ili yule Hussein abakie ni Hussein na uso ubakie ki Hussein, ili Muhammad awe ni Muhammad na uso wake uwe na nuru ya Muhammad, basi lazima ufuate ile misingi ya dini, na msingi wa kwanza ni swala, ndugu zangu Waislamu. Malizie nikiwaambia, mtume atuambia, man hafadha alaiha, yote mwenye kuitunga sala, kanat lahu nura, itakuwa ni nuru kwake, wa burhana, ni hoja, wanajatan yawma alqiyama, na itamuokoa sala yake siku ya qiyama. Wa man lam yuhafidha alaiha, na mwenye ambaye kwamba haitungi sala yake, lam takun lahu nuran, haitokuwa na nuru, haitokuwa nuru kwake, wala burhan, wala hoja, wala najata yawma alqiyama. Wakana yawma alqiyamati ma'a fir'aun, asiye swali siku ya qiyama atakuwa pamoja na Fir'aun wa Qarun, atakuwa pamoja na Qarun wa Haman wa Abi wa Ubayya wa Ubay ibn Khalaf, na atakuwa na kina Ubay ibn Khalaf, wote hao ni katika kufar walio laaniwa. Fir'aun alijiita Mungu, Haman yeye alikuwa jiita Mungu, kina Ubay walimpinga mtume sallam. Sasa wewe utakuwa pamoja na hawa kwa sababu gani? Humsujudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, dhambi ile hili ambalo ni dhambi la nne katika madhambi yale ambayo kwamba ni magumu makubwa, ni kuwata swala. Waona ni kitu kidogo, waweza kudhani ni kitu kidogo, ah swala tu, si swali swala nne, ah hii ishaina neno, kumbe ndio isha hujatolewa roho, hujatolewa roho wakati huku swali. Samara nyingine, hebu jaribu swali, ukiswali alfajiri Mwenyezi Mungu yakupa kinga mtana mzima, na ukiswali isha Mwenyezi Mungu yakupa kinga usiku mzima. Sasa unaweza kuswali alfajiri, kuswali dhuhuri, kuswali asiri na magharibi, kisha kuona isha hiyo haina neno, na napata nne, hii moja haina neno, ukwenda ukalala wewe, kumbe ndio usiku wako wa mwisho. Lakini unaoje umewahi swali isha kwa jamaa, ukaswali vizuri, ukatia dua, ukalala ukiwa una udhu wako, hata mwenye kutoa roho akija kitoa roho yako hiyo kutoa, ukiwa umetekeleza swali lilopita, umeswali na udhu wako, waenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa ni mtakasifu na huna deni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tusitie uvivu katika ibada ya swala, tujibidisheni kuswali.
tuamrisheni watu wetu kuswali. Na kesho insha Allah Taala tutaje tuzungumze machache kuhusiana na swala, ni wakati gani mtoto ataamrishwa kuswali na namna gani mtoto atafundishwa ibada yake kuitekeleza ya swala. Allahumma al-haqqa haqqan zukuna tibaa warina al-batil batilan zukuna tinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih idha tabayyana. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم والعفو منكم.